Zenyewe zinavunjika lakini hazijawahi kufungwa kimbi. Ai mama, ai mama. Ore. Ai mama. Ai mama. Na baba. Yemani. Ore. Umekosea sana. Nani tena mzee wangu hapa tunasumbuana, sumbuana mzee wangu tena. Hivi una heshima wewe? Kivipi? Wewe unapigaje redio kiasi kile? Kuna nini, kwa ni sauti kubwa au ni kwaje? Sio sauti kubwa. Wewe unapiga ngoma kali nini? Kwani unaweza kutaka kusikiliza ngoma kali? Sasa mzee, mimi kijana tofauti na wewe mzee wangu. Mbona hivyo? Hakuna zile ngoma kali. Kwa hiyo nataka kuonekana wewe ndo tajiri peke yako huko ndani. Mimi lazima na mimi nisikize ngoma kali. Alafu nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Yaani sheria ya nyumba hii, hatakiwi mpangaji kunizidi mimi vitu. Kwa hiyo kivyo vyote vile hiyo redio hiyo natakiwa mimi ndo niipate pale ndani. Wewe usikusikiza ngoma, unajua una DJ, mwenye una DJ, panga ngoma, weka ngoma wewe. Ah, wewe. Mzee makoti kwa hilo haliwezekani. Nini? Ah, nikupe redio yangu mimi na sasa mimi nafikirizia nini mzee wangu? Unabisha? Naomba redio nikasikilize ndani na mimi nakaa nayo siku tatu. Unabisha? Sasa ngoja tutumie kicheo, sasa natumia cheo. Wewe una nyumba? Nyumba sina. Kama una nyumba naomba redio nikae hapa. La sivyo hapa unahama. Koti bana na. Leta redio hiyo. Na kama unabisha bisha tena unaendelea utashangaa wapangaji wako wote vyumba vyao umeme unawaka. Alafu kwako peke yako chumba chako umeme ndo akiwaki. Ukiuliza atakwa mjumbe, kuuliza kwa nani, naambia luku kwake haifiki. Sasa weka password. Leta sio sawa. Wako tunanongwa sana. Sio nongwa, unaona no, mimi kuchukua redio na unaona mimi nitakuonekana blaza. Mimi blaza man kitambo. Wewe fagia hapo. Wewe piga deki. Sisi wenyewe kitambo nini? Leta redio. Nini? Nini? Eka, kisuri. Kwa nini unanipiga mdomo? Kwa nini speaker unanipiga mdomo? Eka haya huo, eka haya vizuri. Eka. Nikifeli utakuja kunionyesha sasa. Unamiliki radio kali, mimi machikibobu wa zamani tumiliki vitu vidogo kama hivi. Ukalale. Goma kwenda mbele. Sisi wenyewe mabishoki tambo. Disco dance ka nini? Vindicho mimi mfupi mfupi kidogo na kide changu kidogo kitotoo na vaa mchuchumio Horizon. Ulikuwepo wewe? Nenda ndani sasa. Nataka nini shamba ni ngoro. Na mtu mtoto mdogo na mna redio za kisasa. Baga baga we, baga money kata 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 we. Obasi dance, light dance, ore. Obasi dance, light dance, ore. Jamani, hata ndoa zenyewe zinavunjika, lakini hazijawahi kufungwa kimbi. Ai mama, ai mama, ore. Ai mama, ai mama, nakufa. Jamani. Dada Mwajuma, cheza mpaka wapagawe, hakuna kununa. Nyama choma dadawe, leo klabu watushazi. Jamani, fixa na kumwagalazi. Hata taa zenyewe zinawashwa, lakini hazijawahi kunikuna. Ai, mama, ai, mama, nakufa. Jamani, ole, muni cheze mpaka wapagawe. Kamoni kata kata dada we. Obasi dance, light dance, ore. Obasi dance, light dance, ore. Hata jini linapanda, lakini halijawahi kunyoa ngazi. Ai, mama, ai, mama, nakufa. Jamani, ore. Wage wanangu wa maboda boda. We dada danga achaga uoga. Wana kata kwenye kona. Jamani, lakini hapa kati anachoma. Unaona kata kuhuli. Yes, senye.
na sisoka hata muone. Ndio. Kingwendu kata tuone. Maisha sasa. Weli ngoka hata muone. Kata. Wala ngoka hata muone. Na bado. Utakoma mwaka huu. Ndio. Nikwambia. Wewe nini? Ah, sorry. Ivo. Sawa. Lakini sijaikao umeniambia utachelewa basi ndo ukachelewa kabisa uwai kidogo. Ah usijali mke wangu mimi na wewe. Si unajua ninapokupenda mke wangu. Naheri mume wangu ende salama. Basi mke wangu mna wasiwasi. Haya sawa baba. Haya asante. Haya. Jana tena anaripa. Ah! Tena? Naomba uishie hapo hapo. Iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kuniita kunieleza maneno yako. Wewe unanichamba mimi? Unanichamba mimi? Mimi mke wa mtu. Ndio nakuuliza unanichamba mimi wewe? Unanichamba mimi wewe? Utajutia maisha yako wewe. Sasa kama hujui sasa wewe si unanikomoa mimi unanichamba mimi? Kwa taarifa yako sasa kile chota kwa utumii kile. Haki ya Mungu nakwapia kile chota kwa utumii. Kwa nini? Wewe unanijibu mimi jeuri wewe? Mimi nakutongoza unitaki.
Sasa utakaa mtakuwa mnajisaidia ndani na bwana wako haki ya Mungu nakwambia. Wewe usimtishe bana, wewe unatisha na nini bana kwa hichi kijumba chako au? Wewe unanikomoa mimi wewe? Wewe unataka mimi? Wewe unanyibu jeuri mimi? Sasa wewe ndio umezeeka. Sawa mama. Sawa. Kwa hiyo nimekutongoza umenikatalia, si ndio? Kwenda zako bana wewe. Wewe jeuri wewe, si ndio? Afu anifanye wewe babu anakupa nini yule wewe? Ila sasa mimi kusema kwa mitishamba wewe. Jisaidi mama angu mzazi. Mwao. Miba na kuna jambo nataka nikueleze. Haya na mimi mke wangu. Lakini sasa najiuliza. Ndio. Utakuwa na moyo wa kuvumilia? Ah, moyo ninao mke wangu. Sisi mke wangu watu wanaume sisi. Kwanza tuna mioyo. Kwa sababu gani? Mm-hmm. Tumepewa hiki kidude hiki. Mshana kukiona mke wangu? Nakiona hiki. Siri yake hii kinahifadhi mambo. Mm-hmm. Ndio maana mwanamke kanyimwa kidude hiki. Ndio maana mwanamke akipata neno tu analiongea. Basi saa. Ndio. Sasa leo kipindi nimetoka kusindikiza pale. Ndio. Nikarudi hapa nyumbani. Ndio. Baba mwenye nyumba akawa ameniita. Eh. Alivoniita bana. Ndio. Sasa kantongoza. Eh? Tena mume wangu kakukandia sana. Ananikandia mimi. Yaani kakusema maneno mengi sana machafu. Nimemkosea nini mwenye nyumba? Sasa kosa langu nini? Ni kupanga kwake? Au ni nini mpaka ananikandia hivi? Yaani mwenyewe mpaka anashangaa. Mke wangu umefanya vizuri. Katika mambo unayofanya vizuri, miongoni mwake ni hili. Umefanya vizuri. Yaani anakutongoza mke wangu. Basi ngoja mimi niende na nini na nichoni mke wangu. Ndogo. Bibi tunaenda choni. Ah, lakini utulize moyo wako. Hamna wasiwasi mke wangu. Sawa. Mke wangu. Ndio. Jamaa. Jamaa, hebu heshimu mlango huo. Hakuna cha heshima, njoo nje huko. Nani anajiamini huyo? Wewe mzee, mbona gonga mlango kwa nguvu unajiamini? Njoo nje. Unaniita hivyo mimi wewe? Wewe utaki heshima na mimi. Mbona unajiamini hivyo wewe? Wewe utaki heshima na mimi. Heshima ilishakwisha. Ha? Mzee unanipanikia mimi? Nisikize nikwambie. Jiulize siku zote nilikuwa nakuheshimu. Kwanza kama baba mwenye nyumba. Mm. Na tulikuwa tunafuata yote unayotaka wewe. Lakini ulichokifanya sasa. Utaona wewe mzee sinje mtakato kwa hiyo utaona shemani wewe geti tu linanizuia una bahati tu geti limenizuia na nizuia nini nimaliza nguvu wewe bwana wewe utatoka hapa.
Mzee. Mimi na niongee kitu kimoja kizuri kabisa ambacho naongea kutoka moyoni kabisa mzee wangu. Yaani kwa hali hii naiona wewe mzee unajua kiukweli msa? Ndio. Mimi hii hali niliona kama masiara ndani kaona kabisa hali inavyoelekea huko. Kama ningekuwa demu dakika hii basi ningeitwa chuchu konzi. Umenielewa sijui mzee wangu eh? Ndio. Mimi kiukweli nimekukosea baba. Mimi nilala pale yali imeanza tena timini kasika kifua kinauma. Kinauma wee. Taratibu aliweze. Sasa mzigi yote najua kim. Nikaangalia huku nikaona kitu kimechomoza. Imeanza kana vipi kifua urefu wake. Nikasema oh. Hii yali labda kawaida labda utuuzima huo nao unanyemelea. Taratibu slowly but sure. Nikaona nimekaa hivi. Naangalia huku mwenzie na jirani yake nikaona akachomoza. Kawa kama kungu. Nikaona hapa bila shaka mzee yule. Yule yule zetu. Ehe. Zikakuwa kubwa sasa. Taratibu slow but sure. Ndio. Sasa nikakaa hivi. Nikaona hali hii inapoelekea inaenda kwenye kunyonyesha. Nikasema nikutafute mzee wangu ndio nimekuja. Sawa. Unisamee mzee wangu, tusameane. Sisi wote watu wazima. Mimi kama mwanao tu. Sawa, mimi nimekusikia. Lakini wewe tatizo lako moja. Ulikuwa unaishi na wapangiliwa kwa vibaya. Na majirani ulikuwa unaishi nao vibaya. Wewe ulikuwa ukilingia hii nyumba kwamba hii ndio kila kitu. Ulikuwa watu hawana thamani.